So na nimerudi nikusema wenye mnasema ati sisi tunaikea sijui nani kumumiza, we are here for Kimberly. Nasikizeni na mtusikize vizuri, tunauliza swali moja. Was it a must wewe kutuletea mgonjwa akiwa hosi, and you're saying it is an emergency? Which emergency was that? Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't forget any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Your narrative to me. You think mnataka nionge venye mnataka nionge? Never, not unless this girl. Sema, na haya ndo maneno yake alisema. Ngoja. Wait a little bit. Hai. Na hata wewe ukaro na kushuku wewe. Ni mmoja wao wakutaka Kimberly Smith baba yake. Na ndo nashuku mulicheza huo mchezo usigalame, mkilazimisha Otuma kwa mgonjwa. We don't have any problem with Otuma. Msiende kutugeuzia narrative. Ara sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu. Cause if we have a problem with Otuma, then we don't love Kimberly. This is Kimberly's biological father. The way we treasure Kimberly is the way we are treasuring Otuma. Wengine ni others. Yeah. Wengine ni others. Jana nani alinitumia hiyo video? Wataka tuwekea zilizopendwa na leo ni Ladies Night. Wewe kumbaela uweke all the single ladies. Oh, wewe usiweke kitu, ngoja kuna kitu natafuta. Sawa. Weka na afro. Hizi ni tuaje. Koma. Sha koma basi. Koma. Kuna mtu alinitumia, mbona sioni jana? Mimi natumianga video na watu wengi. Ah. Oh my god. Hata wengine acha si my best ona kujaga tu aliniambia nitishukwa hii. Ile tulicheza jana wapenzi. Mimi mwanangu ya. Chako iko wapi? Nani alinitumia? Hebu nione kama ni huyu. Ah, sio yeye. Wajua ngoja niwaambie, huwa natumia ngaudaku na watu hivi. Wazo wanajua anti ni baby girl wao. Umefika ai, tendeleni ni watafutia. Itakuwa nani? Itakuwa nani? Yeah, nimepata baby girl. Ngoja na kuongelesha. Jesus. Alinitumia nani? Jesus, nitakuwa namtumia ngache mu. Dusi nani, si Venus. Nikuwa nishapata. Aisha, ngoja muda kuzani siku hapa ni huyu kweli? Niangasie. Oh my god, hebu nishuke cha huyu ngoja na huyu. Nikitamba amenitumia udaku usio yeye, usivinasi kwa nani jamani? Kama ndio ulinitumia udaku ule wa jana, si ukuje uniambie hai antini mimi nikubone. Okay babe. Na huyo mtu alinitumia, hata nilishangaa, huwa hata sijazoeana sana. Shit. Ilikuwa video ya nini? Ile video ya jana. Vile kiongea. Nikuanguka, nani alinitumia? Ijaba
Jabari kwetu mbaya. Na hao wenye wananiambiaga hi hi hapa na sura zenu mbaya na zona. Kwa profile picture nyi wanaume mnikome, sitaki. Nini ndo mnafanya hata paka ninio kwa ninio inashuka chini. Sini mtoto. Kinya, tumechoka. Punguza volume basi. Endelea kutatapu ni ndani nilitumia Mungu wangu. Hebu niangalie. Ni watu simu nikumbushe. Ama ni kiki, si kiki. Ama ni kiateka. Na huyo mtoto nilishangaa nikasema ah, kwani mtoto wangu ni mdako? Sasa niambia mimi ni sonso, jamani sikuje baby. Basi mama, nimejaribu kumbeba mtoto mimi amekataa. Ameamka. Sasa simunisaidia basi. Ah. Jaba limeshika alafu limenipoteza fahamu mwenzangu. Hata sio date. Ni jana. Hii story ndo hata nilicheza hiyo audio. Sasa hata mwanzenu natafuta hiyo audio lakini sijui audio ilikuwa inasema nini. Hata nimesahau. Hiyo audio ilikuwa inasema ilikuwa inasema nini? Yesu wangu. Simunikumbusha hata nyinyi guest. Hai Jehovah. Usikie mtoto wangu analia. Hivyo ndo ameamka. Ai, jamani nana tatatia udaku. Niliweka nikawazumia, nikawasikilizisha, nikamwambia hata kuna audio mbili nimepatiwa, sikilizeni. Ewe ndugu sikilizeni niwaambie. Hebu niende pole pole basi. Hai. Huyu ndo analeta udaku lakini mbona siuoni udaku? Ama ndo huu? Sio hiyo. Huu ni mwingine. Wako wengi. Huyu alikuwa analeta udaku wa nani wa damu. Hai. Ama wacheni niwaulize. Maybe wajua alifanya nini? Aliweka ile ninio. Ile ya kudisappear, si ndio? Jusioni. Ni wapi WhatsApp ama ni? Ni WhatsApp. Then aliweka ile ya kudisappear. Ndo nashangaa kwa nini sioni. Na nimeisoma tu niliweka jana ni wale niliwaekea wapenzi. Ngoja nione kama ni huyu. Si huyu, Jehova, imefutika. Ningejua hata ningekupatia chemu. Yeah, because I can't see it. Sasa inashuka kwa watu tukijaongea nao karibuni. Ah, baby girl wenye ulinitumia bwana ulinitumia udaku mzuri tena unaupoteza. Tumwandikie mte. Najua ni nani. Kwani WhatsApp utajua ni nani mwenye alikutumia kwani utajua? Kwani namba ili disappear pia? Sijui sasa nani, you see? Mimi mwenyewe sijui ni nani. Wow. Sijai save archive, kuna mtu ananiuliza kama nimesave archive. Mimi mwenyewe sijui ni nani. Wajua mimi ufanyaje? Mimi utumianga udaku na watu wengi hivi, ma videos recordings. So, mimi huenda tu nikabofia, nikaweka, nikasikiza, nikajua ni utamu na kuja na ucheza. Sasa hata huyo mwenyewe jamani kama uko hapa sijitokeze. Amsha tu hivi matiti juu. Hmm? Unanipatia. Ingia kwa gallery uangalie clips. Gallery. Juu simu yako hata mtu akidelete bando inabaki. Ah. Ay, ay, ay. Hakuna ise. Nani yako wapi? Wewe, ile ule udaku vile ulianza jana vile
alileta mposil alikuwa nyumbani akaambiwa njoo nini usil nani. Mnakumbuka nilicheza, lakini iko hapa kwa video yangu, kwa hii simu yangu. Mnakumbuka niliwachezea tuchezea usiku Oh my god, hiyo imeenda. Kuna vile Okaro alikuwa na direct how to do it eti akimwambia enda osi hiyo. Wacha nitakumbuka, nitajua tu nani with the time. Anyway, wacha turudi kwa topic yetu. So, na nimerudi kusema wenye mnasema ati sisi tunaekea sijui nani kumuumiza. We are here for Kimberly. Nasikizeni na mtusikize vizuri. Tunauliza swali moja. Was it a must wewe kutuletea mgonjwa akiwa hosi? And you're saying it is an emergency. Which emergency was that? Emergency, wewe ndo ambulance, wewe umeenda pale, rafiki yako amekatia, amekalia wheelchair ya bwana yako, and then amekwa kwa kitanda yenye ambayo haina haina shiti na haina hana hiyo oxygen. Alafu mwishowe mnatudanganya, mnasema nafanywa test. Which tests? Which tests? Alafu ghafla binifuada, camera is switched off forever and ever, amen. Alafu mnasikia ati oh, mgonjwa amefika nyumbani salama. Mgonjwa amefika salama salimini, hata jamaliza 3 hours. What was the reason? Why were you doing that? Nimejua, nishajua, akili imekuja. So naona? Yeah, nimeshajua. Wacha nikaangalia. Nishajua ta nani, jina pake kakuja. Kia Mungu jaba ni mbaya. Nishajua. Sikizeni. Hapa. Tunaona sasa. Sikizeni. Namjue. Na alafu nataka msikize afu ndo niseme kenye nataka kusema. Ataptapu ni wapenzi, tuendeni 90 likes. Mimi naendelea kuongea. Seti na watesa, eti niwaambie eti 90k likes ndo niongee. Huo jinga sina. Alafu mnajifanya hapo. Mimi nakwambia kuna wengine wapendi watoto. Kwa sababu wengine walitoa mimba kubwa. Mpaka mtoto anamwambia mama, mama, why are you doing this to me? Those people are heartless. That's why they can never control a woman mwenye ambaye anaweza mwambia ale mtoto. That is a story for another day. Mtu mwenye anatoa ujauzito mpaka anamwambia mama, mtoto anatoka na kichwa kinafanana na baba yake, mdomo, kila kitu. Alafu unampeleka kwa disposal. Utatetea Kimberly kweli wewe ama wewe ndio utaharibu? Nyoka nyoka. Sura kama propeller ya nyuki. Nyuki nyuki. Nati, for heaven's sake, hatuna roho mbaya. Ni ile tu siku zote ukisema ukweli lazima kuna wawili watatu watakupinga. Hapa ni nyote mnanipinga. Si sote hapa tuna read the same page. We are almost 400. We are heading 800. And all of us were reading the same page. Mnataka kuforce watu waende narrative yenu. Walai wacheni niwaambie hapa team yellow. Free fair, cool calm. Everything under one roof. Tunaweka kila kitu kinaga ubwaga. Tunasengenya hadharani. Hatuendangi inbox. Ukienda inbox italetwa hadharani na hiyo si msengenyo tena. Sisi tunasengenya hadharani. Haya, sikizeni hii. Alafu nitauliza swali yangu after mmemaliza kusikiza. Akukua. Ayo rauni. Ndani kuna yeye hapa tena mimi. Kuna kitu namsaidia hapa. Ndio tafuta kwanza. Ngojani niweke pole pole, sorry. What is it? One time, sorry. Let me start. Sorry, sorry. Ngoja. Ngoja nianze. Ngoja. Let me stop. Kwa nataka kuanza.
musikie kwa makini ndo ili muweze kuelewa swali langu. Sawa? Ya, weka Bluetooth. Ngoja niweke mpenzi. Anything for you. Anybody who is here. Na tuna read the same page. Anything for you. Na mtaptapu. Na basi hata simulitumie gift ni, niende nikakule breakfast. Ah. Leo sioni kama nitapata breakfast ya maana na vile ndo nimenoga. Hmm? Too many at a hand hat. Hmm? Perfume. Oja. I'm asking myself that way too. Susi, mtu asikubali, ulikuja niwaambie wapenzi, ulikuja hii TikTok peke yako. Hata kama ulikuja na dada yako, lakini hata kama yeye ndo alikuintroduce, lakini ulikuja hapa unatumia simu yako. Hata sasa ukimwambia dada yako nipe bundles, atakunyima. Nipe bundles, atakunyima. Atakwambia ah, tafuta bundles zako kuja mwenye TikTok. Wakati unakuja TikTok, wewe unamkalianga dada yako ama mwenye alikuleta ama ndugu yako kwa mapaja. Unamkalianga. Wewe unamkalia. Ndo ama ukitaka kuingia unamwambia dada ama bro vile hondo nilete ku TikTok naomba niende kuongea. In short nataka kuambia ni kwamba your opinion counts. Let people call you evil but at the end of the day you're speaking the truth and nothing but the truth. Usitumie matusi kujieleza. Kitambo mimi nilikuwa sijui kujieleza, nilikuwa najieleza na matusi. Lakini kwa sababu nilienda nikasoma nikakuwa mwana filosofia, mimi awezi niambia kitu kenye ambacho you'll never force me to say yes when I know it is no. I will never. Kabisa. Hey. Na mtapendaje watoto? Mtu kama JB mwenyewe alitukana mtoto wa Gigi Dola. Alitukana mtoto wa Meru Priti. Alinitukania mimi watoto. Alitukana watoto wa transgender mwenyewe ni Bella. Alitukana watoto wa alitukana mtoto wa Anita. Ana expect huyo mtu atapenda watoto vipi? Shenzi. Na ndio maana anaenda ku support mtu mzima. Nani mkajoin kamjoin nini Milaz for Milaz. Msijaribu kuongea with your, like usahi unaenda kutukana Milaz for Milaz. Apende watoto. You hate kids. This one is an innocent girl. Alipatikana kwa sababu ya starehe ya wazazi wawili watu wakubwa adults. Ana amwezi mtetea haki yake. Hata nyinyi tukisema you hate kids, tutakuwa tunakosea. Chezi. Natafuta blue sauce. Isi kwa on. Ngoja natafuta blue sauce. Nehe. And the twins. Which twins? Mimi najua kuna mtoto mwingine nje. Nitamuongelea pia huyo. Kozi nimesikia hapo wanajifanya hawaelewi kuwa hakuna mtoto. Na mtap the screen hata mreporti mnafanya kazi ya bure. Kozi watu wana tap the screen na naletewa kadi. Dog style nyinyi. Mnareporti ya nani? Account. Why are you calling me a robot? Sepela, yes. Very big pretender. Wakuma na kuvuvia. Kwaza amemwacha mwenzake kwa ngori. Na we patience, upeshu, unanga akili. Angalia vile umechua ngori yote. People hate you. Na we unajua shida ni kwamba utaki kuonekana umesalenda. Na ndo maana unashindana na kitu kimoja. But at the end of the day, hata we unafadhali kuliko huyo nyoka nyoks. Mm-hmm. Natafuta Bluetooth. Ana amekonekti Bluetooth. Anaongea unaweza dani ni innocent. Na mshanga. Unaweza dani ajawahi fanya dhambi. Kwanza huyo ndo asiongee. Yaani imagine unaongea hata ujikumbu. Kuna yangu ama nini kichwa yangu jameni. Nani amekonekti Bluetooth na speaker? Mwisho kwa kukaniona nyonyo.
Umetoka kuoga? Eh. Kipi nini tungaji? Niko na bluetooth hapa sijui connection. Sioni kwa simu. Lakini sauti inafanya hata watu wengine watamani watoto. Mimi na wewe nifungie mlango Alex. Njoo nifungie mlango. Tight close. Ah, mwache Alex afunge vizuri. Wewe uweze kuna mtoto hii. Bas baby girl. Maliko. Tofunga mnyango. Tete na soft Kiswahili. Eh. Mhm. Sio kwa sababu umejua ni nini nataka kumwambia ndio maana unafikiri ni soft. Soft yangu ina soft Kiswahili tu. Mlango ni mnyango. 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 Lakini umejua kwa sababu umejua nimemwambia aje afunge mlango. Funga mlango. Ndio maana mmejua. Kama ningekuwa naongea amgejua alafu nisinitaje the word mnyango amgejua mlango. Ah ah. Kuna vile hata ukiongea kitaita kuna vile ina ninge Kiswahili hivi. Ila. Ngoja mimi kitaita changu cha Kiswahili nawe. Ningebata ule mtaita deep tutaongea naye hapa tutawasengenya hata yeye itawasengenya na mtajua. Na wacheni nianze. Ngoja. Nataka kurudisha. Akukua. Are you around him? Eh, niko naye hapa sana mimi. Kuna kitu namsaidia hapa. Mnasikia? Nasikia? Yeah. Lakini anza tena. Loud and clear? Yeah. Yes. Hey, nanzi hapa po. Akukua. Are you around him? Eh, niko naye hapa sana mimi. Kuna kitu namsaidia hapa. Wow, oh. Can you say hi to him? Masalimana, Peter. Namaste. Peter, there is a comment you made and you have a former akaongelea story ya hiyo comment. But nitakupigia. Kumbuka hapo hakuna mtu amesema ni mgonjwa. Sikizeni audio na makini. Hakuna ugonjwa. Apart from IDP fulani kusema huyo mbaba anahema vibaya. Narudia tena. Na saisi wakati zi. Naomba msikie na msikie kwa makini. Naenda tuende na polepole na mtaratara. Akukua. Are you around him? Eh, niko naye hapa sana mimi. Kuna kitu namsaidia hapa. Alafu sorry tena nimewakatizia. Maskini msinikasirike kwa zinataka iwaingie deep. Kumbuka walikuwa wameongea kwa inbox. So Okaro wants to lie to us that Rachel was looking for her and Peter to tell them that the man is not feeling okay, because hakuna vile unaweza kuwa na mgonjwa ukawa unacheza game, unafanya hizo ma challenges zote za kosha choo, and you have a sick person. Hiyo sickness ilikuwa developed by Madam Okaro, and because yeye ndo zobu zobu lazima akikohoa anaitika, and that is why she took long kumpeleka utuma hosi, because alijua hana lolote, unaelewa? Naye akaamua kuplay along because amezoea mambo za sympathy alie, ili aweze kupatiwa nini hela. Cause wewe unapataje bwanako ni mgonjwa kakosa kujua? Mtu mwenye ambaye akuamelika ndo anakuja kukuambia bwanako ni mgonjwa. Tuambia nini ule ukweli? Kwa mfano kama hangempigia au tumangepeleka kwa OC? No, that's a big no. Huyu mwanamke alikuwa anatafuta
hawa wawili kwa sababu ya kuambia haya ndo maneno walikuwa nataka kuambia. Si eti mtu ni mgonjwa, nope. Haya ndo alikuwa anataka kuyasema. Alafu wao wakakuja wakamletea mambo za ugonjwa, of which hata baby naniyo Konshak akukuwa anajua. So pia Konshak he had to play along with the Zobu Zobu ili asimuaibishe na sikatizi tena. Akukuwa. Are you around him? Hey, niko naye hapa sana mimi. Kuna kitu namsaidia hapa. Wow. So, can you say hi to him? Nasalimu na kita. Namsikia. Namsikia. Okaro sasa. Kuna baby unaendeleaje? Uko poa. Peter, there is a comment you made yenye mefanya mfuma akaongelea story ya hiyo comment, but nitakupigia then sahi. We need to see cardiologist, breathing yake inaleta shida. Okaro, nilikuwa nikupigia nikuambie. So tunafaa ku, hata jana nilikuwa kwa live yangu nikauliza the best cardiologist in Kenya. Nikaambiwa Dr. Suji Gikonyo Karen. So juu breathing yake inaleta shida, we need to see Dr. Gikonyo. So what you can do? Make a quotation. I know, I'm certain that I'm informed by one of your friends is that aliambia aliambia kwamba you are running out of cash. See the quotation of the doctor, then come to us, forward it to us, then we will do something for you. Yeah, thank you, Johnny. Thank you. Haya, nisikizeni, hapo awali walisema eti sisi tunasingizia na tunasema ati Otuma, na huyo ni Kiparangoto alikuwa anasema tunasingizia, tunasema eti ilikuwa si story ya hela. If it was not story ya hela, you are running out of cash. Kwa nini hangeweza kumwambia hapo kuwa no, mi am okay, ako na insurance yake, but if I need something I will come get with you. Rudia. Naingia tena. Naianza hey. Tena because ni fupi fupi. Kwa wale mmeingia, tafadhali wacheni kunikanyaga. Hata kama nimekaa hapa nyuma na nyinyi, msinikanyage. Chukua hiyo bench ukae. Na kuna maji pale, kuna juisi ya jaba, kuna ugoro, kuna fangi. Chukua yenye unachukua. Mahali mmetoka mtulie. Tafadhali. Msitukanyage. Hatutaki stampede hapa ndani. In fact, mimi ndo mtaniua wa kwanza. Juu kutoka kwa mlango siwezi toka. Mpaka nipige somersault ndo niweze kuwa chini, niko mwembamba, juu niko mnono. Na chini ni kunono kwa huu mlango wangu. Chini ni kunono, juu ni kwembamba. Kwa hivyo wanatoka nikiwa nimepiga somersault. So kama mtakuja hivyo mbio mbio, mtu kanyage, nitatoka vipi? Mna expect nitoke vipi? Nitapiga somersault saa ngapi? Na nikipiga somersault lazima nisafishe uwanja ndo niiname. Orelezi nikikuinamia itakuwa another case. So pole pole, usikanyage mwenzako. Thank you. Aya, mabuyu yako, hata yako hapa kwa handbag ukitaka. Mabuyu pia yako. Nikiwapatia mabuyu mtanirushia, mtanilenga na tembe. Mabuyu haya hapa. Mpa mabuyu kwa mzako. Huh? Hmm? Aya, niko na mengi sana. Sisi kama mnayaona. Sasa mtoe picha yangu. Mabuyu yako. Aya hapa. Haya mazuri kabisa. Yale ya sukari. Mm. Aha, nirudishe kamera nyuma. Thank you. Haya. Tuendelea. Bangi yuko pale nyuma pale.
Ambia kinyanjui ya kupe. Endo discipline master. Sikizeni. Sikizeni tena. Narudia. Kwa hale mengesa hiu. Mwaja ni welcome. Akukua. Are you around him? Eh, niko naye hapa tena mimi. Kuna kitu namsaidia hapa. Wow, so, can you say hi to him? Nasalimana kita. Namsikia. Anakusikia kita. Okaro sasa. Kuna baby, unaendelea aje. Peter, there is a comment you made and you have a former account story of your commit. But nitakupigia. Then say we need to see cardiologist. Breathing yake inaleta shida. Okaro, nilikuwa nikupigia nikuambie. So tunafaa ku hata jana nilikuwa kwa live yangu nikauliza the best cardiologist. In Kenya nikaambiwa Dr. Suji Gikonyo Karen, so juu breathing yake inaleta shida, we need to see Dr. Gikonyo. So what you can do, make a quotation. I know, I'm certain that I'm informed by one of your friends is that aliambia aliambia kwamba you are running out of cash. Wewe see the quotation of the doctor, then come to what to us, forward it to us, then we will do something for you. Okay, yeah, thank you Nani. Hi, mmesikia nini hapo? Tuna discuss kwanza hiyo. Aya, baby talk. Maana walituambia sisi tunaweka vitu zetu kwa akili. It's not about cash. Sisi tunajijazia mambo yetu. Alisema wapi na alisema nini? Thank you. Aya, hebu analizini fast. Mnasema nini? Yeah. Na mtu yote kwa huko chini kwa guest panelist, if you want to panda up here, just write pale chini, okay? Wajua reason kwa nini? Tunajua wewe mko kwa request, si eti mnataka kupanda. I understand mnatap. So, I know mkitaka kupanda utaniambia auntie nipandishe. Find liko squeeze kumegeuka, una tap unajikuta kwa guest list without even knowing unajipata kwa juu tumekuvuta. So, mtu anataka kupanda, just tell me hapo chini, moderators watakuona utapandishwa. Thank you. Haya, wala asubuhi walisema sijui tunamsingizia Rachel ati anataka pesa, is not about money. Peter amesema nini hapo? Hiyo imetoka kwa mdomo wetu. Eh? Kwa nini watu hawezi analyze na ukweli? Mna analyze na kuchocha tu. Aye, mtu sisi tutaanalyze kwa ukweli. Hamtaki kuanalyze na ukweli. Mnachocha na mauongo zenyu nyenye mnaongezea, mnajiongezea na Rachel mwenyewe amesema kwa mdomo wake. Peter mwenyewe amesema kwa mdomo wake na Rachel wakubali. Mimi my opinion, anaitwa nani? Hakuwa mgonjwa. Jana huyu Otuma hakuwa mgonjwa. Hii ilikuwa drama ya pesa. Juu hata kama mtu alikuwa mgonjwa, mbona hata tu kuoneshwa? Mbona mtu akwenda na ambulance kama ilikuwa emergency? Mbona alipelekwa na gari? Walisema ambulance. Kumbe azibuti ka find out alienda na gari. Kufika na gari mwingine anakalia wheelchair. Asif Nikiti. Una hata haya huyo banzi, una haya wewe ukalie chair, wheelchair ya Otuma? No wonder tulikuwa tunaonesha tu mguu ya Otuma, hatuko tunaona hata uso.
kawaida tunaonanga uso wakita anything happening kwa utuma tunaonanga. Hata akiletewa wheelchair last time tuliona paka juu paka chini. Jana walikuwa wameficha na hiyo wheelchair. Mtu mwenye alichukuliwa jana alikuwa na problem ya breathing. Ilibidi hata alale OC 2 days. Hapa mako nyumbani leo. Inamaanisha alirudi jana usiku. Hmm? Surely. Mimi kitu nitasema ni kwamba mnanisikia? Kama nimekwama. Ya, mimi kitu nitasema ni kwamba huu ugonjwa umekuja ghafla binvu sababu amesikia kwamba hata kama kuna huyo mtoto atakuja kumwona babake aje amuangalie. Ndio hapo kato huo ugonjwa ghafla binvu ndio hospitali na kinapita. Ndio kwa hiyo mtoto asipate opportunity. Mimi maoni yangu naona hivi. Hiyo ugonjwa imekuja ghafla binvu sababu ya mtoto nimemsikia. Otoma, mmesikia Otoma, pale kwa unaongea kuna point umemake, Otoma akaongea kitu, but ulikuwa ni nyuma ya tent. Aende akamwambia Otoma alikuwa anasema kwamba hiyo mambo ya mtoto kuja kumuona. Ah, wacha tukaanza tu pale kwa ni baby girl. Iko to discuss tu hii tumesikia hii kidogo. Nataka venye watu walikuwa wanatujudge. Ato kwanza sisi hatuna cha roho mbaya by the way. Roho zetu ni safi kama pamba. Lakini since wewe unatuona una roho mbaya, wewe ndio kuna roho mbaya wewe Jaba. Lakini unaona roho za wenzako. You forget yourself. Yani you are pointing us. Una point fingers on us by saying tuko na roho mbaya. Na wewe vidole nne zinakuangalia na wewe una 2.1. Tafakari hiyo. Na Kinya, vaa uniform please. Tuendelee. Mkikoma wewe. Koma wewe. Pole, pole the beauty. Nikuwa nasema, ya ikiparamoto sinu utambia watu nini, nikuwa nataka kuonekane sisi ni wabaya, timu yelo, sisi atumpendi Otoma, sisi atumpendi ya Otoma, lakini umesikia mwenyewe, akiulizwa. Utaongea nyuma ya tenti, ili akilipo hospitali. Hiyo ni kitu kukwewe pangwa, mabebi shaku na mamake. Wewe JB kama utaparamoto, kama utananalize, analyze bila nino, bila chuki binafsi kwenye nafsi yako. Hapo ndio utafaulu. Na sisi timu yelo tutakuwa tunagonga ndipo kila saa. Tutakuwa jasho la matako. Na msijifanye amuone uniform yetu. Hiyo nayo najua huko mna sweti mahaba huko. Matako yanakuwa jasho. Thank you. Yaani unataka kila mtu amelala hapa juu. Hatujalala. Next. Kwani lazima mwambie next. Hiyo story kulingana na hiyo recording. Otoma hakuwa mgonjwa. Kwa ajili Racho anaambia pita vizuri, ako hapa anamsaidia kitu. And then baada ya salamu pita na Otoma, ninamwambia we are looking for a cardiologist. Breathing yake iko na shida. Sisi mtu mwenye kama sema mimi ni patient hapa, I'm losing my breath. Hata kwa time hata ya salamu Nato hapa natama kuambiana ati ile about ile meeting. It will be the last thing on my mind.
kama niko na patient hapo ana shortness of breath. So hii ni kama tu story ya ilitungwa tu, and then alikuwa mgonjwa tuseme saa mbili asubuhi, alifikishwa hospitali saa kumi. Who does that in an emergency? So there's a lot that is behind this story that we don't know, lakini the basic factors zinaonyeshana. Yeah, zinaonyeshana kuna something fishy that was happening here. But most people wanasema ni kama Rachel was avoiding to meet the TikTokers because the TikTokers say they are coming with Kimberly. Yeah, alafu, but you cannot blame Rachel kama ajui nini, nani expert wa breathing. Some of us had to look into dictionaries to see that breathing experts ni hawa wanaitwa pulmonologists. In any case, Dr. Gekonya angewapeleka to the right doctor. So that may not be a very big issue. But Dr. Gekonya is one of the most expensive doctors in this country. Mpatieni huyo kiparangoto ujumbe. Pole kijanjui for cutting you short. Manake nakwambia nimepatiwa ujumbe right direct live and direct, kwa sababu sitaki kusahau mwenzangu. Mimi nikikula jambo wanachanganyikiwa. Sikiza tena kwa taarifa yako kiparangoto. Na ni hii, naomba ni watume mwende mkamwambie. Amesema eti oh, tell it, if I were you Rachel, ningechukua, I will take legal action for what? Ati to stop where? Who's bullying who? Who's bullying who? We are not bullying her. We are speaking our mind. And sheria ya Kenya ina freedom of speech, Madam Mojel. If ataki kuongelelewa, akae chini ya mashi. Hello? Hello, kuna ule pastor mwenye ambaye aliongelelewa katika mtandao. Mbona hakuchukua legal action? Mbona? Nawaambia saa hizi tuwajua sheria vizuri sana. Na hakulipa, hamtalipa. Maana mkilipa toja kutangaza hapa mtandaoni. Sasa hiyo ndo niwaambie sasa kwa taarifa yako. Ati take legal action for who? If she wants not to be talked by people on this platform, she should hide her own things. Na aache kuweka sufuria katika mtandao. Unasikia? There is something which is called freedom of speech. Are we together? Do you even know the meaning of freedom of speech? For your information, kama ujui, wache sasa nikwambie. Yes. Mnangoja sana ni tusi, matusi makubwa makubwa. Hiyo nayo mtakula huu na hasara juu. Utakula huu na hasara juu. Na hiyo ndo mnangoja. Hamniwezi. Jusiwezi. Rudia huo upambavu. I'm just creating awareness like the way you used to create awareness. This is Kimberly. Mwenye nataka kuona baba yake. Sawa, mimi wewe mwenye ambao unaniambia kwenda huko. Mwache aongee Malika. Niambia kwenda huko. Wewe mwenyewe you are a coward. You cannot even ninio mi. Ukipiga kelele ukimaliza na kwenda huko zako, shove your ass my dear wende. Jumi, I'm not a coward to block mtu anakuambia kwenda huko manini. Ongea mpaka umalize, but utakapo unisikize. Unasikia? There is something which is called freedom of speech, Madam Mojel. Wae, kama kina president wenyewe wanaongelewa kwa mtandao, ndo hizo shembele choki ati go and take action. Subutu. Kama mwenye laisi anaongelewa, bora tu simtusi. Bora tu uongee opinion yako. You are entitled to your opinion. Hii si Facebook vile mlizoea kuonga mapolisi. Hapa tunaenda na straight things. Honga kama nikutambue uone. Tuamwanika huyo polisi na namba yake hapa. Bas, tuone kama kazi itaisha. Jaribuni ndio mjue. Hata uone aibu. Kampelekeni ujumbe, mwambie ujumbe umenifikia. Jinga wao. Atuendelee. Sorry nimekukatizia. Mimi kwanza maliza. Sema there are so many red flags surrounding the so-called emergency, from the timing to the manner, casual manner in which they were talking at that time, wakipasio message ati ni mgonjwa. Vitu kama hizo, plus what happened kwa hospitali. Akukwa tu inakaa kama
agent akokuwa na mambo ya respirator. Okay, maybe we were not shown, but 3 hours later they were home. That's very creepy. I don't know. Sielewi. Recho angeambia tu wale TikTokers, you are not meeting Kim, kama mnakuja na Kimberly msikuje naye. Period. Imagine. Ama hapo anataka TikTokers. Hata oni haizo legal action. Kwa watu wenye ambao wanataka mtoto aone baba yao. Hapo kuna makosa gani? Is that what you call bullying? And it's just a matter of saying yes. Mshenzi wewe na hizo bullying zako zimeenda juu kama jongomeo mbwa wewe. Wako wanataka TikTokers wamuone from a close range, wamuone Otuoma. So what is she hiding about him? Like, okay. Kwani tumeanza leo kukuniniki kumtetea Kimbili aone baba yake? Tulianza siku gani? Mbona ikufanyika hiyo? Mbona wakufanya hiyo nini? Kwani leo nje anafikiria? Hey, Jedu, usitubebe ufala wewe. Wewe tunakujua vizuri sana. Ujinga yake arudishe huko Facebook. Usitubebe ufala, tunakujua vizuri sana. Utuambi kwa nini umenyenyekea? Sisi umesema sisi tunasema ati Urecho anataka pesa. Nani hao wenyewe tumecheza hapa recording wakisema ati hana pesa anymore? Eh? Ama sisi ndio tumesema? Guys, be honest. Hiyo recording imesema nini? Ni Peter Kioi amesema and was laying ground. Yeah, ati rafiki yake anamwambia. Peter Kioi. Hakuna vile mimi nitakuja niambie tu mtu random I am broke. Hiyo ni kitu ameplan. Sabo naambia rafiki yake, alafu rafiki yake aambie Peter. Kwa mfano tuseme hivyo sawa, aliambia rafiki yake. Kwa hivyo alikuwa anamwambia Peter nini? Achange. Achange. Kama si kuchanga huo ni nini? Narudia hiyo audio tena. Nitafuta. Mbona usabasi na watu? Akijaba sita kufanya leo utafute vitu. Hata labda nimeshatoa hiyo message hii hapa. Guys, mtanisamehe kama nibebe vile inastahili. So nacheza ya kwanza alafu naenda na ya pili. Be my guest. Guys, tap tap tufike 100k. We are almost there my people. Na mnitumie zinaitwa the heart means. Be my member kindly. Thank you. Twende nalo. Akukua. Are you around him? Yeah, niko naye hapa tena mimi. Kuna kitu namsaidia hapa. Kindly, kwanza first of all, I want to ask about something. Is this thing private or it's a public conversation? Let's start from there. I'm asking again, is it public or private? Of course it's public. Sinia wameleta TikTok. Thank you. It is public. Alafu nyoka mwenye ambaye kipara kimeanzia kwa mdomo kikuja hivi mbele kwa uso tena kirudi kifanye somersault kirudi nyuma paka kwa mgongo asijaribu kuniletea ule upuzi mlikuwa mnafanya Facebook hamtafanya hapa. Yeah. Najua umengoja sana. Ni mtukane yale matusi wao uko unatukana nyako kila kukikucha. Usifikiri tumesahau. Umengoja sana. Mkakula una Sara juu. Nilichanuka my friend. Na niko na lawyer for your information. Wa Mombasa na wa Nairobi. Na unajua vizuri kabisa seti ujui. Unajua mama. Vizuri. Twende nalo. Ninio. Hatmiz guys. Hatmiz. Twende na Hatmiz. Akukua. Are you around him? Yeah, niko naye hapa tena mimi. Kuna kitu namsaidia hapa. Can you say hi to him?
sasa vigo na kidogo. Namsikia. Namsikia. Ukaro sasa. Kwa baby unaendeleaje? Uko poa. Peter, there's a comment you made. Yenye mfanye ufoma ataongelea story yako hiyo comment. But nitakupigia. Then, sasa we need to see cardiologist. Breathing yake inaleta shida. Okaro, nilikuwa nikupigia nikwambie. So, tunafaa ku hata jana nilikuwa kwa live yangu nikaambia nikauliza the best cardiologist. In Kenya, nikaambiwa Dr. Sujii Gikonyo, Karen. We need to see Dr. Gikonyo. So, what you can do? Uh-huh. Quotation. I know I'm certain that make a what? Ebo andike ni hapo chini. Make a what? Andike ni hapo chini. Ndio nione kama tunaenda tuna read the same page. Msijaribu kutuchezea ile ujinga mnataka kutuchezea hapa. Msifikiri mtageuza watu wa kliniki labda kama nisiko. Hata nikiwa mgonjwa. I will very well met this girl. I was sick. Hata sauti kuongea ilikuwa ni shida. Na ndio nimwambia labda ni kwa Mwenyezi Mungu amenichukua. Make a what right is there. Quotation ni what is quotation? Wenye ambao mmesoma business, what is quotation? Na ndio tunaingilia wakati tunasema sisi tunasingizia mtu alikuwa anataka hela. What is quotation? Budget. Na hiyo budget inapangwa bila pesa? Obviously. Alafu. Yeah. Ama quotation ili lose meaning. Akukua. Are you around him? Yeah, niko naye hapa tena mimi. Kuna kitu namsaidia hapa. So, can you say hi to him? Sasa vigo na kidogo. Namsikia. Namsikia. Ukaro sasa. Kwa baby unaendeleaje? Uko poa. Peter, there's a comment you made. Yenye mfanye ufoma ataongelea story yako hiyo comment. But nitakupigia. Then, sasa we need to see cardiologist. Breathing yake inaleta shida. Okaro, nilikuwa nikupigia nikwambie. So, tunafaa ku hata jana nilikuwa kwa live yangu nikaambia nikauliza the best cardiologist in Kenya. Nikaambiwa Dr. Sujii Gikonyo, Karen. So, juu breathing yake inaleta shida, we need to see Dr. Gikonyo. So, what you can do? Uh-huh. Yeah, quotation. I know I'm certain that I'm informed by one of your friends is that aliambia kwamba you're running out of cash. Wewe tu wewe see the quotation of the doctor, then come to what to us, forward it to us, then we will do something for you. Okay, yeah, thank you Danny. Hi. Lies, no friend, no anything. Alikuwa anajaribu how to put it and how to spread it kwenu, because konishaka kuzile za si mnanijua mimi, mimi ndo kusema, mnajua mimi kisema kitu pale hakuna mtu anaruka, so si mnajua mimi ni kusema, so wewe usijali. I know how to put it, we'll do like as if hatujui chochote. Nilikuwa nimeze taksini na tujumote kidogo mami. Tufanye hatujui chochote, to pretend like hakuna kitu, hatujaongea. Okaro, nilikuwa nakutafuta mama. It is a lie. It was well planned, na walikosa kitu cha kusema because a friend told me. Hakutaka kumweka ati you told me because hainge sound good, so waka decide kuweka friend which there's no friend there. Ongeche mu basi, anasema running out of cash na Okaro anapiga nduru kwa mtandao. Anasema anasaidia Recho. Usaidizi ya Okaro inaenda wapi? Atazi Recho. Hey. Wa. Haya, twende next. Depend on what I said earlier and what we planned. I called here on live stream, I called here to ask you for a favor. If you would allow Kenyans
of goodwill who was to want to visit Otoma. And because we respect your space, you say that you don't need to talk at your house, it was good that Kama tunaweza kumuona mahali ambaye ni public na mahali ambaye tunajua he is of no harm. Nobody will harm them. So, tulisema kwamba the reason we are coming is to see Otoma, and nobody will touch you on Otoma. And if, because tumeona drama online, if the baby mama feels like mtoto anafaa kuona babake, tusimnyime. Kama ni heshima, nisamehe Otoma kama Rachel, kama anakuwa na make a bad comment, but afadhali hiyo guilt imtoke kwamba mtoto wa nyuma asije kutulaumu ati wewe unakataa mtoto wangu aone babake. Wacha kuja muone kama kile kingine, kila mtu arudi kwake, you as a family will go home and you decide on your things. We also say that we will not need of cash, we will only do MPS for you, because we don't need any slight damage that will be caused by those Kenyans that will come. And we chose Utawala Gardens and we are waiting for your response. But first thing first, let's deal with the issue at hand. Kupeleka hospitali, we deal with it. Mpaka apone vizuri, mpaka akuwe stable enough that we can visit him so that we don't have inconveniences. Ama, what is your comment on that? Just say public because I'm here. Rachel, if he's having a rattle, why did you not get what you want to say? Emergency room. No, the way he sounds, why is he not going to the emergency room? Sasa sikizeni. Poa sana. Kwanza hata sijui nilikuwa nimeweka time ngapi. Nilikuwa mmesikia. Mko mmesikia? Enda fly fly. Wa. Ngojea. Ninashangaa hata mimi nashindwa kwani kunaendaje? Hadi ambapo plan. Sana. Akukua. Kwanza imekataa hata kufanya hiyo times wherever. Ngojeni. Kwani mmeniloga? Sikizeni. Sikizeni. Nisikizeni. Ya. Hapo. Hapo. Iko wapo, mimi sijui, acha nitaangalia. Hainipata hata hiyo whatever, lakini tutajua, don't worry. Ama nirudie, maybe. Maybe nitakuwa na analysis peke yangu atuelewani. Ngoja. Tuende kwa analysis. Ilikuwa 1.5. Narudia tena. I called you on live stream. I called you here to ask you for a favor. If you would allow Kenyans of goodwill who want to visit Otoma, and because we respect your space, you say that you don't need TikTokers in your house. It was good that kama tunaweza kumuona mahali ambaye ni public na mahali ambaye tunajua he is of no harm. Nobody will harm them. So, tulisema kwamba, the reason we are coming is to see Otoma, and nobody will touch you on Otoma. And if, because tumeona drama online, if the baby mama feels like mtoto anafaa kuona babake, tusimnyime. Kama ni heshima, nisamehe Otoma kama Rachel. Okay. Kabla sijaenda mbali, ngoja niwaulize kitu. Kwa nini unaomba samahani mtoto kuona baba yake? Paka hata Konshak anajua huyu mwanamke hapendi mtoto. Mpaka anaomba samahani. How can you omba samahani na it's just an innocent girl who wants to see the dad? Not even the baby mama, because Kimberly is a big girl. Alitoka Nairobi, all the way from Nairobi to Mombasa alone. Na I gave her instructions na akafika nyumbani. So this is a grown up girl, a teenager girl, anaombewa samahani. Ikisemekana kuwa kama nimekosea nisamehe. That is so wrong. Yeye na Milaz for Milaz wana tofauti gani? Let me continue. Si kati tena, si wache nianze, siongei, siko fupi. And on what I said earlier and what we planned, I called you on live stream, I called you here to ask you for a favor. If you would allow Kenyans of goodwill who want to visit Otoma, and because we respect your space, you say that you don't need TikTokers in your house. It was good that kama tunaweza kumuona mahali ambaye ni public na mahali ambaye tunajua he is of no harm. Nobody will harm them. So, tulisema kwamba, the reason we are coming is to see Otoma, and nobody will touch you on Otoma. And if, because tumeona drama online, if the baby mama feels like mtoto anafaa kuona babake,
tusimnyime kama ni heshima nisamee Otuoma kama Rachel kama atakuwa na make a bad comment but afadhali hiyo guilt imtoke kwamba mtoto alinyimwa asikuje kutulaumu ati oh mnakataa mtoto wangu aone babake wacha akuje amuone kama watu wengine kila mtu arudi aende kwake you as a family will go home and you decide on your best things we also say that we will not need of cash we only do it because we don't need any slight damage that will be caused by those Kenyans that will come. And we chose Utawala Gardens and we are waiting for your response. But first things first, let's deal with the issue at hand. Mpeleke hospital, we deal with it. Mpaka apone vizuri, mpaka akwe stable enough that we can visit him so that we don't have inconveniences. Ama, what is your comment on that? Just say public because I'm here. If he's having Hapa ndo mchezo wa paka na panya ukaanza. Nisikizeni kwa makini. Tap tap mfike 150. Hata nyinyi pia mmenizoea. Tap tap uni tuende 150. Mmekata kutuma gift haya tapuni. Nataka hii video iende viral. Hizo tap zenu ndo zitanisaidia. Mko almost mnaenda 600. Tapuni tu. Alafu ndo sasa ndo mkifika 150 ndo niongee ndo ili nikiweza kuongea pia nyinyi mnaweza kucommunicate na mimi kwa zinajua nyinyi ni wadaku mwambie stenye kama nti yenu mnataka kuongea at the same time mnataka kutap aya tutap tumalize 150 and then tu nini alafu hiyo share ikiwezekana ifike hata 1000 share ni copy link bora tu ifike 1k mbuzi ya blue hai hiyo copy link hiyo share mkopi link mpaka ifike 1k cause nimeona kuna umbwa zinatatizika mpaka na kushare hawajui TikTok it's tapping it's gifting number one then tapping no it's gifting then sharing then it's tapping so wapumbavu wenye ambao wakika post yao wakiwa almost naked wanapata only one like hawezi jua maana ya ya kushare ndo nini so we mbwa najua kuwapa kaa utulie ni kufundishe TikTok mimi adui yako share ifika 1k na huku natapu tunaenda 150 akinya unaweza tuwekea ngoja nichague nyimbo. All the single leg. Nikeyo. Ama, wachana na hiyo. Nikeyo, today is my wedding day. Today is my wedding day. Yeah. Wedding day ya nani? Wewe usitake kujua. Wewe jua tia kwa kumbani hivyo wewe iko na sababu. Haki guys, tapuru tu. Amatapu na vizuri sana. Thank you so much guys. Thank you so much. Kwani Kinya ako wapi hapa juu? Mimi ndio mimi sioni vizuri. Unajua hii hata ionyeshi. Nani ako hapa juu? Kiki kama wewe na mimi sioni Kinya. Kinya ameanguka. Na hilo namtegemea kama DJ. Huyu hapa. Kinya panda DJ.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.